Arimu elio mwetu thudha wathari kwa yadu siti na ili atafa nilio na ito isi Al-Shabaab na kutiga adomiro goiri na umwe makwite. Na agi makihoni ya gula rojuru fridhi ni madhiete na abire kwa shirithi ya hugitiri na jira yako hitana na ito isio ginya imamo inishia shio. Kaunti ini anyiri mweko ilu wa umwe wa auto ina ulea ni muruto wa Nyeri Polytechnic na ikirio gono ni fridhi thudha kunyitika na ohera ili aduthu kijo hero ini yake alifarafra ini ya Kimathi University. Oone kuligana na mutafariri wa mihango ya thirikari Nyeri Frederick Shisia akiuga murutwo ucio na uri urathomagira kothi ya urugi aikirio gono ni avitha aria moima patrol thutha wao kumwekua. Their sixth sense was right because they found a young man had some gadgets wound around his waist and up to the chest level. Kwa hii dalili, mweko iluwa uyarathia na breko ugo maholishashe ni avrithi ya kaviro ini. Kulia taramu aduthuki makoliruwa makiruta mweko iluwa shio duthuki isho, bile yane ya neto mweko ini maavrithi shia uga sharu, etele ili kukinyigoti ini. This is quite positive, quite good for this country. Because if there was anything that was going to hurt any Kenyan or any institution, I think this would have been averted by the swift action of the officers on the ground. I think we want to appreciate the work of our officers and also call upon members of the public to be on high alert because security belongs to all of us. Shisia oigeta fridhi ni makoleto mare maitho gwethana na ito isha wiki nai. Na ili ya kuwelekanete ima moshi ya shikoleto alinyiri, karatina, udhayana na rumoro, wali thudha wagito ike muedhari koini adusi, tekuwelekana igia ikaraga muena wanyiri. Gishagini kia majego.